Kiari ya vitha wakutha mira kiama kia DAP kumagwa tenero ya Kenya Kwanza mshini wa ure urare mbuge wa kadu ni wafula wa munyini kurea mwete ate mwete ituareu kuna wa munyini are na umanya wa kioteti na niyakuru tawira atare na mututokanio. Aswa nilikuwa coordinator wa West Bogusu na nilikuwa kwa chama cha UTA, lakini nimehama rasmi kuingia kwa chama ya DAP. Tumeamua ya kwamba watu ya Siboti, the UDA team ya Siboti ward, after a very long consultation, tukaona ya kwamba mheshimiwa Atanas Wafula wa Munyinyi is the only man who is suited ku oversight the vitu za miradi, maendeleo ya county. Is the only man who has to who has that ability to oversight the county, kwa sababu ako na ile uzoevu wa kuvuruta kwa kuleta maendeleo kwa Bungoma. Yeye peke yake ndiye anaweza oversight county government ya Kenya Kwanza, na inatakikana mtu ambaye ako na uzoevu na mambo ya oversight. Wa Munyinyi uliorahura ni rageturo kia o seneta kiria gea tigeto na idhenya dhudha wa Moses Wetangura kushaguro ta speaker wa bugi ya fururi ni ugete ase na yako lutira mwingi wa count eno wira na goro emwe wona ahota na githurano kinini kia mweru ikuminegiri tariki keda mwaka oyo. Wamekuja wakiwa na malengo ya kunisaidia mimi nikuwe seneta wa Bungoma, na wameona kweli kabisa kwamba nyumba ya Kenya Kwanza haiwezi kujichunga yenyewe, haiwezi kuji-oversight, na wanaamini mimi naweza kuwa watchman wa mwananchi. Mimi niko na uzoevu ya kutosha, many years of experience, nimefanya kazi na ninaweza kutekeleza hiyo majukumu vile wananchi wa Bungoma wanataka. Tutafuata pia vile imeonyesha sheria tuliyoipropose ya sugar bill, tuhakikishe tunapitisha sugar bill ili sugar sector ikuje kuwa na framework ya kuiongoza, kuwe na order na mkulima aweze kusaidiwa, interest zake ziwe protected. Atogoria akia mageki ni meranire kumunyita baru na gutigira ate ni agadhuru ni mwige wa kaunti ya Bungoma aleta seneta wao. Na tutaendelea kumsupport mpaka watu wote wa Bumula na Bungoma yote wampigie kura kama seneta mtarajiwa. Kama ukweli, tumeunga Wafula wa Munyinyi awe seneta wetu ili kesho na kesho kutwa aongee huko mbele ili hizo pesa ziteremke na sikuje mpaka chini hapa. Sisi pia tufunze watoto wetu, tusiwe watu wa kuomba kila siku. Na nitasupport mheshimiwa wa Munyinyi mpaka awe seneta mtarajiwa wa Bungoma County. Gerifotero Tana TV, jitagwa Duta wa Kariokii.